duniani kama autism, lakini kwa Kiswahili unaitwa usonji. Nataka kujua kama mtoto wako na usonji ina sign tofauti, kama mtoto wako anaweza kaa anasikia lakini haongei, mtoto hawezi kutulia sehemu moja, yani anakimbia kimbia, anavunja vitu, hawezi kukuangalia usoni. Ya hizo naweza nikasema kama ni kama common signs za usonji, za huo ugonjwa ambao unaitwa usonji. Sasa huku, yani duniani ni ugonjwa ambao unajulikana kama hauwezi kutibiwa. Yani ukipeleka mtoto hata USA hata wapi, ni ugonjwa ambao hauwezi kutibiwa. Lakini huku Rwanda tunatiba watoto ambao wana hiyo tatizo ya usonji au autism. Tunachoomba wazazi huko kwenye Afrika ni kwamba kama una mtoto wa aina hiyo ambayo tumesema kwamba hawezi kukuangalia, hawezi kukuongelesha, na signs nyingi, ziko nyingi tu, yani siwezi kuziongelea zote, lakini kama una mtoto wa aina hiyo, na kuomba mlete Rwanda, kwa sababu mtoto atapona na utaambia wenzako, kwa sababu watu wengi huko Afrika hawajui kwamba ni ugonjwa unapona, lakini huko Rwanda unapona, na tuna wazazi wengi watoto wao wameshapona. Yani asanteni sana kwa kunisikiliza, na mnisamehe Kiswahili changu sio kizuri, lakini mkija Rwanda mtaona, kwa sababu tunavyoongea ni ukweli, na ndio maana tunaweka kwenye mtandao ili watu waendelee kujua kwamba usonji au autism ni ugonjwa ambao unapona. Asanteni sana.